ulioipa mamlaka yako inapaswa ikufanye wewe ustawi. Uishi kwenye nyumba nzuri, utibiwe sehemu nzuri, watoto wako wasome elimu bora, ulale pazuri, uendeshe gari. Hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempendelea alafu akarani mwenzake. Kwa hiyo lengo la serikali ni ustawi wako. Nikiwauliza watu wa Muganza, mmestawi au mmenyong'onyea? Si. Serikali itawajibika kwa wananchi. Hiyo ni katiba yetu ya sasa. Sasa mnisikilize. Nyie watu wa mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita una ukubwa wa kilomita 20,000. Nchi ya Rwanda nzima ina kilomita 26,000. Kwa nyie mnalingana na nchi ya Rwanda. Mkoa wa Kagera una kilomita 35,000. Maana yake mkoa wa Kagera ni mkubwa kuliko nchi ya Rwanda. Lakini nyie watu wa mkoa wa Geita ni mkoa namba 1 kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukianzia hapa kwetu Chato, kila sehemu ni machimbo ya dhahabu. Uongo kweli? Ukienda Geita yenyewe ni machimbo ya dhahabu. Ukienda Bukombe ni machimbo ya dhahabu. Ukienda wapi? Mbogwe, kila kona ni dhahabu. Uongo kweli? Nchi hii ni nchi ya 3 kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Leo nilipokuwa naangalia bei ya soko la dunia ya dhahabu, leo gramu moja ni 290,000. Sasa nikinyie mnajua gramu. Uongo kweli? Gramu ni ukichukua kale kawembe kamoja, ukivunja hivi, kwa lugha ya kwetu ya mtaani tunasema tora, si ndio? Si ndio tora hiyo? Au tora ni tofauti? Sasa gramu moja ni shilingi 290,000 kwenye nchi ya 3 kwa dhahabu nyingi. Ukizunguka kwenye machimbo yote wamejaa wa China. Uongo kweli? Uongo kweli? Nataka twende pamoja. Wamejaa wa China kwenye nchi yetu. Wanakuja na mtaji wa shilingi bilioni 1. Wanawachimbisha vijana wa Kitanzania, ndio wanaoingiza kwenye mashimo. Mchina anaingia kwenye shimo. Nyie mnaenda mnachimba dhahabu, mnatoka nayo inakuwa ya kwake. Kwa nini? Wanasema sisi hatuna mitaji, kwa hiyo hawawezi kutupatia leseni. Dhahabu iko Chato, dhahabu iko Geita. Watoto wa Geita ni maskini. Mko hapa tukiambiwa leo mtu anatakiwa kwenda mbinguni, lakini kiingilio ni shilingi 10,000. Wengi mtaenda motoni hapa. Nasema uongo? Kwenye nchi ya dhahabu watu waende motoni kwa sababu shilingi 10,000. Watu Geita wanakufa kwa shilingi 5,000 kwa kukosa dawa. Alafu hiyo nchi unasikia ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali inasema hivi: mwaka jana serikali imepoteza matumizi ya kijinga. Ripoti ya mkaguzi mkuu imesema matumizi yasiyokuwa na tija shilingi bilioni 571. Sasa Mchina anakuja na mtaji wa shilingi bilioni 3, mnampa mgodi. Alafu nyie mama yenu mnayemuita mama yenu, si ndio? Mama choo ikichimbwa mama amechimba. Barabara mama. Huyu mama ana roho nzuri huyu, ambaye kabla hajawa rais alikuwa atulimii barabara, kabla hajawa rais alikuwa atuchimbii choo. Leo akiwa rais tu pesa amepata si kutoka wapi, na kesho kutwa urais wake ukikoma, si kama ataendelea kuwa na roho nzuri hii, aendelee kulima barabara, aendelee kuchimba, ataendelea na hiyo roho nzuri? Sasa huyu mama tunaambiwa hivi, serikali yake imefanya matumizi yasiyokuwa na tija bilioni 571. Ndio yale mnayosikia sui goli la mama, sui nani amefunga, mama ametoa sui milioni 30. Na unakuta mtu yuko Chato hapa eti sisi tumeshinda goli la mama, tumepata hela, kana kwamba itamfikia na yeye. Si ndio mnavyobishana vijiweni kwamba sisi tumepata goli la mama? Sasa ndugu zangu, watu wa Chato, watu wa Muganza,
hizo fedha zingechukuliwa vikaundwa vikundi vyenu, vikundi kwa vijana wa Chato, wa Muganza, wa Geita, vikundi vya watu 20 ukawapa mtaji wa shilingi bilioni 2 au bilioni 1, unazungumzia vikundi 571. Vikundi 571 vya watu 100 ukawapa shimo, ukawapa mtaji, wakachimba dhahabu, wakiuza pesa inarudi kwa vijana wa Kitanzania. Huyu kijana wa Kitanzania akipata pesa anajenga nyumba, anamwajiri fundi huyu. Huyu fundi akipata pesa ananunua mboga kwako. Wewe ukipata pesa unamwagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda anapata pesa, anakunywa mafuta kwenye sheri ya mtu mwenye mafuta. Yule anamwajiri mlinzi. Mlinzi anapata pesa, ananunua kitanda kwako. Pesa inazunguka miongoni mwetu, inachukuliwa inaenda kutengeneza ajira China. Hivi mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Yaani tungekuwa na serikali ya watu wenye akili, pesa ingetengenezwa izunguke miongoni mwetu, tutengeneze uchumi. Leo Mchina akichukua dhahabu hapa, akienda kuiuza, pesa anaenda kujenga China, haji kujenga hapa. Leo tungeunda vikundi, vingechimba dhahabu. Mtu akijenga gesti hapa, atakuajiri wewe kwenye gesti yake, umletee maji. Pesa inatoka kwenye dhahabu, inaingia kwa huyu kijana mwenye gesti, inatoka kwake inakuja kwako. Wewe ukipata pesa utanunua dagaa kwa yule akipata pesa ataagiza dagaa nyingine. Pesa inazunguka miongoni mwetu. Tuna watu wajinga madarakani wanaochukua rasilimali zetu wanazitoa nje ya nchi. Sisi tuligombana sana na Magufuli na mnajua, na mpaka wakampiga risasi. Tuligombana naye kwa sababu za kidemokrasia, kwamba alikuwa anaua sauti ya pili ya kusaidia nchi hii. Tulikuwa bungeni, alituondoa Magufuli kwa nguvu. Uongo kweli? Kweli. Na madhara yametokea makubwa. Leo huyu mama ameingia madarakani, amekuta nchi hii ina bandari. Bandari ni mlango wa uchumi, ni mlango wa fedha. Mungu ametujalia kila kitu. Hii ni nchi ya kwanza duniani yenye Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko nchi zote duniani ni India. Yaani kwamba Tanzanite haipatikani kwingine kokote duniani, lakini Wahindi wanauza Tanzanite kuliko sisi. Wakati mtoto wako anaenda shuleni kufundishwa, mama yake Juma analima, baba yake Juma anachimba kisiki, Juma anacheza mpira, maswali, mama yake Juma anafanya nini? Analima tiki. Baba yake alikuwa anachimba nini? Choo au kisiki, akiweka kisiki tiki. Juma alikuwa anafanya nini? Anacheza mpira tiki 100%. Wahindi, watoto wenu wanafundishwa matope haya shuleni. Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kuchukua Tanzanite ya wajinga. Watoto wenu wanafundishwa shuleni panzi ana miguu mingapi. Wahindi wanafundisha namna ya kuchukua dhahabu yenu, kwa sababu ya viongozi wa hovyo tulionao. Tunahitaji kubadilisha nchi. Na nielewa vizuri watu wa Chato, umaskini wenu ni wa kutengeneza. Ndio maana tuna ziwa lenye kina kipana kuliko yote Afrika, la pili duniani. Ziwa Victoria liko hapa kwenu. Lakini ni wangapi hapa mnaweza kula samaki? Niambie hata wiki hii wangapi mmekula samaki hapa? Ziwa liko hapo pua na masikio. Uongo kweli? Wangapi mmekula samaki hapa? Acha tukula samaki. Ni wangapi mmenufaika na utajiri wa ziwa hilo? Tuna halmashauri Dr. Slaa ambayo iko hapa. Ukiuliza halmashauri na kuambia inategemea mapato ya stendi. Kila halmashauri inakwenda kujenga vistendi pembezoni mwa barabara. Gari ikiwa inatoka Mwanza ingie mle ilipe 10,000.